asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, bless you. Kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu, nikukaribishe tena ikiwa ni Jumapili njema ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kukomaa, kupambana, kutimiza makusudi aliyotuwekea hapa duniani. Katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu, siku ya leo tutajifunza pamoja nami ikiwa na mchungaji Apostle Paulo Saidi kutoka kanisa la Calvary Assembly of God. Na hapa tupo naye siku ya leo kwa ajili ya kutufundisha neno la Mungu. Tumekuwa na mada tangu Jumapili iliyopita inayosema mahusiano ya mwanadamu, na tumeendelea na leo tena tupo hapa kuhakikisha kwamba katika mada hii mtazamaji unaweza kujifunza vingi zaidi na unaendelea kumuona Mungu akihudumia maisha yako, kwa sababu tu utakuwa umejua siri hii ambayo siku ya leo hapa studio tutakuwa nayo tukijifunza kutoka kwa mtumishi wa Mungu huyu. Nikwambie tu anayenifanya kuonekana hapa ni Benita pamoja na Elisha Ndaro, na msimamizi wa kipindi hiki ni Emmanuel Makuliga. Jina langu naitwa Madoshi James. Nikukaribishe tena ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Unaendeleaje? Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri. Nikukaribishe tena Star TV katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu. Amina. Asante sana kwa kunikaribisha. Sawa. Na Mungu ametujalia kukutana tena. Nakumbuka tulikuwa pamoja Jumapili japokuwa umeme ulileta shida kidogo. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupa nafasi. Kabisa. Yeah. Sasa nikukaribishe umsalimie mtazamaji, na baada ya hapo ukitaja majina yako ili aweze kukufahamu vizuri itakuwa ni vizuri zaidi. Mimi kwa majina naitwa Apostle Paulo Saidi, au unaweza kuniita mchungaji Paulo Saidi. Tunapatikana jijini Mwanza, eneo la Igoma. Ndio kanisa lilipo, na niko chini ya kanisa la Calvary Assemblies of God, ila kituo kile ninachochunga kinaitwa Mto wa Uzima. Tuko hapa Mwanza. Kwa hiyo mtazamaji na msikilizaji, karibu sana kwenye mada yetu ya leo ambayo tunaendelea nayo. Inazungumzia mahusiano ya Mungu na wanadamu. Sawa. Na katika mada hii mchungaji ambayo tutaendelea nayo siku ya leo inayozungumzia mahusiano ya Mungu na mwanadamu, leo hasa tutajikita kuangalia uhusiano wa Mungu na mwanadamu kwenye kipengele hiki. Maana wiki iliyopita tuliangalia mahusiano tu, tukaziona aina mbili za mahusiano. Sawa. Na ulituonesha kuna mahusiano ya mwanadamu na mahusiano ya Mungu na mwanadamu. Sasa kwenye hii aina ya pili mchungaji, naomba utuoneshe hapa. Nataka nikupe muda sasa ili uweze kutufundisha, na baada ya hapa mtazamaji wangu kama atakuwa na swali anaweza akatuma tu ujumbe wake kupitia namba ya simu 06 55 77 07 96. Tutumie ujumbe wako kama utakuwa na swali ama chochote mtazamaji unachotamani kutuma hapa studio. Unaweza ukatupata kwa namba hizi 06 55 77 07 96. Mchungaji, sasa nikukaribishe tuendelee. Asante sana. Napenda nikukaribishe na wewe mtazamaji na msikilizaji kwenye kipindi hiki, kwenye mada hii inayozungumza mahusiano ya Mungu na mwanadamu. Neno mahusiano ni muunganiko kati ya Mungu na mwanadamu. Na mahusiano haya ndio mahusiano ya kwanza kabla ya wanadamu kuwepo. Kwa sababu kabla ya wengine kuwepo wanadamu, Mungu alimuumba Adamu. Adamu alikuwa peke yake. Kwa hiyo mahusiano yaliyokuwa ya kwanza ni ya Mungu na mwanadamu. Ni ya Mungu na Adamu, na yalijengwa na msingi wa ibada. Kwamba walikuwa na wasiliana, wanapanga pamoja, wanazungumza pamoja, kwa sababu ni kusudi la Mungu kutenda kazi na mwanadamu aliyemuumba. Ni mapenzi ya Mungu kabisa. Na mwanadamu aliumbwa kuitawala dunia kwa niaba ya Mungu. Kwa hiyo
wakawa na mahusiano, na ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 na ule mstari wa 8 inasema kwamba wakati wa kupunga kwa jua Mungu alikuwa anamtembelea Adamu, wanazungumza, wanapanga pamoja. Na mwanadamu tulisema siku ile kwamba ana mahusiano ya aina mbili, na haya mahusiano ya Mungu na mwanadamu ni mahusiano ya kiimani na ni mahusiano ya kiroho, sio ya kimwili. Kwa sababu Mungu hana mwili kama huu, japokuwa tunajua yupo. Hana mwili kabisa kama huu. Kama huu au ana mwili kabisa? Ana mwili mwingine wa kiroho, sio huu. Na ndio maana kuna viumbe vya kiroho na kuna viumbe vya kimwili. Wa mwili huu. Tunapozungumza sisi tuna mwili huu ambao tunaonana, tunazungumza, lakini kuna ulimwengu mwingine wa roho ambao kuna viumbe vya kiroho, na mwanadamu ana roho, ana mwili. Kwa hiyo anapaswa na mahusiano kote huko. Kwa hiyo anapokuwa na mahusiano na Mungu anakuwa na nguvu za kiroho na za kimwili. Sasa mchungaji, kumekuwa na tafsiri ya roho, wengine wakituambia kwamba roho ni kiumbe kisichokuwa na mwili wala mifupa. Sijui kama ni tafsiri nzuri hii. Ni kiumbe kisichokuwa na mwili wala mifupa, lakini umetuambia hapa hana mwili wa namna hii, ila ana mwili wa namna nyingine. Ni sasa hapa inakuwaje? Roho ina mwili wa aina yake au haina kabisa mwili? Yaani hebu tuweke sawa kwenye hili. Roho ina mwili, ila sio mwili huu wa damu na nyama. Kwa sababu kuna mwili wa damu na nyama ambao unatuwezesha kuishi kwenye ulimwengu huu na dunia hii. Lakini kuna mwili wa kiroho ambao unamwezesha kuishi katika ulimwengu wa roho. Huyo ni Mungu sasa. Ni Mungu sasa. Na ndio maana tukirudi kwenye mwili wa kiroho tunakuta malaika. Malaika, na ndio maana hata hapa tulipo anaweza akatokea akaonekana. Lakini kwa njia atakayotoweka hutajua kapitia wapi, milango imefungwa na kila kitu, lakini katoweka. Kwa sababu hana mwili huu. Maana huu mwili unazuilika. Lakini mwili wa kiroho hauzuiliki kuingia popote. Mwili wa kiroho hauzuiliki. Sasa turudi pale kwenye swala la mwili ili uniweke sawa. Na waliotoa tafsiri ya kwamba roho ni kiumbe kisichokuwa na mwili huu wala mifupa. Alisema kwamba, na kuna wakati Biblia inasema kwamba yeye hana umbo hata tumtamani. Mwili ni umbo. Okay. Yeah. Mwili ni umbo. Ni umbo. Na tunapoambiwa yeye hana umbo hata tumtamani, anakuwa anamaanisha nini sasa hapo? Kwamba mwili wa rohoni huwezi ukauonyesha kwa umbo. Kwa umbo. Mfano, nitoe maumbo kadhaa Mungu aliyoyatumia. Sawa. Moja, Mungu alipotaka kuzungumza na Musa, kumjulisha mimi nipo kwa sababu ni roho, alionyesha umbo la kichaka kinawaka moto. Hiyo hali yote ni kushawishi akili za Musa zijue kuna kitu. Lakini Mungu sio moto wala sio kichaka. Lakini alijionyesha kwa umbile la moto. Kwa anavaa maumbo tofauti. Maumbo tofauti. Okay, ukitoka hapo, urudi wakati Mungu anakwenda Sodoma na Gomora. Amepita kwa Ibrahimu. Amevaa umbile la mwanadamu. Amevaa umbile la mwanadamu. Anakwenda anazungumza na Ibrahimu. Lakini Ibrahimu kwa sababu alikuwa rohoni, alikuwa na elimu za aina mbili, elimu ya kimwili na elimu ya kiroho. Alifahamu huyu si mtu, japokuwa amevaa umbile hili analoonekana, sio mtu. Huyu atakuwa ni Mungu. Ni Mungu. Sasa tupeleke sasa kwenye mada yetu, tusitoke nje sana. Kwa hiyo mzungumze kwamba mada yetu, mahusiano yetu na Mungu yamejengwa na ibada. Nitasoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3. Sawa. Na ule mstari wa 8. Karibu sana. Na hii Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8 inazungumza, inafafanua vizuri. Basi kwamba kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha
kati ya miti ya bustani Bwana Mungu asiwaone. Kwamba Adamu baada ya kutenda kosa, ule uwezo wake wa kiroho wa kumsogelea Mungu ukaondoka. Kwa sababu Mungu alikuwa ametenga muda ambapo atazungumza na mtu aliyemuumba. Watashirikiana na mtu aliyemuumba. Watapeana mipango na mtu aliyemuumba. Lakini baada ya Adamu kufanya kosa, zile nguvu za kiroho za kumfanya amsogelee Mungu hazikuwepo. Na ndio maana na ikaingia hofu. Na ndio maana Adamu anasema ya kwamba alipomsikia Mungu akitembea bustanini akajificha. Kwa nini anajificha? Kwa sababu uwezo wake wa kumsogelea Mungu anajisikia utupu. Hivyo na maisha ya mtu anapopungukiwa mahusiano yake na Mungu, huwa kuna namna kiroho anajisikia. Mwingine anahukumiwa, anasikia hukumu. Kuna namna anajisikia amepungukiwa kiroho. Japo kwa kimwili unaweza kumwona yuko vizuri, yuko salama, lakini katika mahusiano yake na Mungu anakuwa amepungukiwa. Sasa taratibu, mchungaji, ili mtazamaji wangu aweze kukuelewa vizuri. Unapozungumza kwamba anakuwa amepungukiwa, yani kuna dalili zipi ambazo mtu anahisi kama nimepungukiwa na kitu hapa? Okay. Dalili zilizopo, mtu anapokuwa na mahusiano na Mungu, huwa kuna uwepo, utukufu wa Mungu ambao unamzingira kama Adamu ulivyokuwa unamzingira. Kwa sababu Adamu alikuwa anazingirwa na utukufu wa Mungu. Lakini baada ya kosa ule utukufu ukaondoka, na ndio maana ilimgharimu Adamu kwenda kukata miti, majani ya miti ajifunike asionekane. Kwa kuna nguvu za kiroho, na unapokuwa na mahusiano na Mungu kuna malaika wa Mungu kiroho wanakuwa pamoja nawe, ambao wanaleta uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo kwa lugha hiyo namaanisha kwamba Adamu baada ya kufanya yale alianza kujihisi yuko uchi na akaanza kutafuta namna ya kujistiri. Ndio kilichotokea. Kwa hiyo mtu ili agundue kwamba nimepungukiwa, kuna namna ya huo uchi fulani wa roho anaanza kujisikia kabisa, na atamani aende sehemu akajistiri, akae mbali. Ndio maana kuna mwingine ukimwambia njoo kanisani akasema ngoja niache kwanza dhambi. Anajua kwamba ndio zilizomtenga. Sasa hivi hii ya mtu kwamba ngoja aache kwanza dhambi ndo aje kanisani, iko sawa kweli? Haiko sawa. Ila usawa ni upi? Usawa ni upi? Kwamba Mungu kumtuma Yesu kuja duniani ni zaidi kwamba mwanadamu hawezi kuishinda dhambi. Anahitaji msaada wa Mungu. Kwa hiyo Yesu alikuja kumsaidia kuishinda dhambi. Kwa hiyo hakuna mwanadamu anaweza akazishinda dhambi kwa akili yake. Nje na Yesu. Na ingekuwa hivyo Yesu asingekuja. Sawa. Asingekuja kabisa. Kwa hiyo hakuna hoja ya msingi ya kusema kwamba mimi nishinde kwanza dhambi. Lazima ukubali mimi ni mwenye dhambi, ninahitaji msaada wako. Ndio kilichomleta Yesu. Na ndio maana Yesu akatoa mfano mmoja kwamba mtu aliye na afya hahitaji daktari, lakini mgonjwa anamhitaji daktari kabisa. Kwa hiyo na ndio maana Biblia inasema kwamba sisi sote tulikuwa tumetenda dhambi, tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Na kwa sababu hiyo Mungu akamleta Yesu ili aturejeshe kwenye mahusiano, kwamba kila kilichokuwa kinatushinda atuletee tukishinde kabisa. Kwa hiyo kama kuna namna mahusiano ambapo tunaweza tukasema yanatengenezwa ni kupitia huyu Yesu. Sasa ni kupitia Yesu. Mahusiano yaliyoharibiwa bustanini na Adamu, kupitia kwa Adamu. Na ndio maana Biblia inasema huyu Adamu wa pili. Adamu yule anaitwa Adamu wa kwanza. Inasema Adamu wa kwanza alitoka mavumbini. Lakini Adamu wa pili anatoka mbinguni. Sio mavumbini. Sio mavumbini. Sawa. Na sasa mchungaji, huyu Mungu ulivyotuonesha hapo mwanzo mahusiano ya mwanadamu na Mungu, ni kwamba mwanadamu ndio
wa kwanza kuhusiana naye alikuwa ni Mungu, ndivyo ulivyosema. Na ukatutolea mfano ni wa Adamu alipoumbwa na Mungu akawa ndo watu wa kwanza kuhusiana tuseme. Sawa. Nataka kujua Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu kwa ajili yake yeye mwenyewe au kwa ajili ya mwanadamu? Kwa ajili yake mwenyewe. Kivipi? Kwa ajili yake, kwa sababu tunaangalia nani alimuumba kwa kusudi gani. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 1 na mstari wa 26, Mungu asema tumfanye mtu kwa mfano wetu akatawale. Anachokwenda kutawala ni kazi alizoziumba Mungu. Ni kama mtu ana kampuni, anamweka mtu, yule mtu yuko kwa ajili ya yule mtu, hayuko kwa ajili yake. Kwa hiyo na Adamu aliumbwa kwa ajili ya Mungu, ili akafanye kazi aliyoandaliwa na Mungu. Kwa hiyo kumbe hii sio kwa ajili yake wewe. Na kuna watu wanaishi maisha yani Mungu yuko mbali, yani kama vile hausiki kwenye maisha yao, yani iwe imekaaje sasa hapo? Yani mtu aishi kwenye maisha asiyomhitaji Mungu. Yani anahisi maisha yake, lakini kuna eneo atamhitaji ili kujua kwamba hakujileta. Kwa sababu huyu alikuta amezaliwa duniani. Hivyo hivyo na kuondoka kwake, hata ondoka kwa kufariki yeye anataka, kwa sababu aliletwa. Kuna eneo tu lazima lazima tu atakiri hapa kwamba hapa siwezi. Siwezi. Ni kuonyesha kwamba yeye aliumbwa kwa ajili ya Mungu. Na uwezo wake una ukomo. Kwa hiyo ukifika uwezo wako ukaisha, anamhitaji Mungu. Sawa. Sasa nikupe nafasi kama kuna kitu kingine hapa uendelee kutufundisha mchungaji. Kwamba tunapokuwa na mahusiano na Mungu, tunakuwa na nguvu za aina mbili. Tunakuwa na nguvu za kimwili na nguvu za kiroho. Kwa sababu shetani anapomwonea mtu anaanzia rohoni. Kwa tukiwa hatuna nguvu za kiroho, ni rahisi sana shetani kutuonea. Mfano, Samsoni alikuwa na nguvu za rohoni. Japokuwa zile nguvu zilileta madhara katika mwili kwa Wafilisti. Na kwa kuwa alikuwa na nguvu za rohoni, na ndio maana Wafilisti siku zote swali lililowaumiza ni kwa nini anatupiga. Wanatafuta sababu ya siri za nguvu zake. Ni kwa nini si mnene, si mrefu? Ni sababu yake ni ipi? Mara anang'oa geti, mara anapiga watu 1000, na wakati mtu wa kawaida. Kwa hiyo uhusiano wetu na Mungu unatuletea mamlaka ya kiroho. Maana tunapokuja hata kwenye swala la kuombea wagonjwa au kutoa pepo, ni mamlaka ya kiroho inayofanya kazi. Ni mamlaka ya kiroho. Na ndio maana hata Yesu wakati anafanya kazi, watu waliuliza ni kwa mamlaka gani anaamuru pepo wanatoka? Ni kwa nguvu gani anaponya wagonjwa, anatenda haya? Maana walizani ile mamlaka ya Mungu anayoiweka ndani ya mtu ni ya kimwili. Kwa hiyo wakawa wanafanya utafiti kwamba mbona anaponya, ana mwili kama sisi, amevaa kama sisi, anakula kama sisi, kwa nini yeye anatenda hivyo sisi hatuwezi? Kwa nini yeye anaamuru pepo sisi hatuwezi? Kwa nini yeye anaombea vichawi wanapona sisi hatuwezi? Kumbe kilicholeta hayo ni mahusiano yake na Mungu. Kwamba Mungu anapokuwa ndani yetu, anakuwa ndani yetu katika ulimwengu wa roho, katika utu wa ndani. Kwa hiyo haya yote yanatokana na rohoni. Kwa sababu kama watu kutaja jina la Yesu wote wanalitaja. Lakini kwa nini wakati mwingine anataja pepo hailipuki? Na Biblia anayo. Ndio. Ni mamlaka ya rohoni. ambayo ukiwa nayo hiyo mamlaka
utatenda kama Yesu. Kwa hiyo mamlaka yenyewe sasa, hebu na mtu anaweza akaipataje hii mamlaka sasa? Moja, sasa kuipata hiyo mamlaka lazima ukubali kutubu. Lazima ukubali kutubu, kuacha dhambi. Cha pili, umwamini Yesu. Ukimwamini Yesu na acha dhambi, unapewa na Mungu ile mamlaka. Kwa hiyo ukifanya tu mchakato ile mamlaka tayari unayo. Kwa sababu unakuwa na mahusiano na Mungu, kwa sababu ile mamlaka inatoka kwa Mungu. Na hii mamlaka mtu haipati kama mahusiano yake na Mungu ni mabaya. Hawezi kuipata. Na ndio maana swali la watu kwa Yesu ni kwa mamlaka ipi? Na inatoka wapi? Kwa wana watu hangaika nacho ni mamlaka gani? Kwa sababu unajua watu, kila mtu anatamani afanye. Kila mtu anatamani aombe wagonjwa wapone. Nakumbuka siku moja niliitwa sehemu Kigoma kwenda kuombea mtu alikuwa amechanganyikiwa. Kwa nilipokwenda nimeomba siku moja tu mgonjwa akapona. Sasa wananiangalia kwa nje mwili wangu ulivyo, halafu wanalinganisha na tukio lile, wanaona kufana. Waitegemea labda ungekuja mtu anamna fulani. Wanamna fulani. Sawa. Naomba nisome sasa meseji za watazamaji wachache ambao wako pamoja nasi. Huyu anasema tumsifu Yesu Kristo milele amina. Anasema niko live, niko nanyi mpaka tamati. Rosaria binti Mayunga wa Kaumbu Igunga. Asante sana Rosaria kwa kuendelea kuwa nasi. Huyu anasema mimi Paulo kutoka Msoma, nina swali. Kama mwanadamu hanajitambua kuwa nguvu za Mungu zinapungua, kwa nini anaendelea kutenda dhambi? Huyu anaitwa Paul kutoka Msoma, nauliza kama mwanadamu anajitambua kwamba nguvu za Mungu zinapungua, kwa nini anaendelea kutenda dhambi? Mchungaji, sasa hili swali naomba ujibu. Njia mwingine anaendelea kutenda dhambi kwa sababu hajui njia ya kumrudia Mungu. Hajui njia ya kumrudia Mungu. Na hajui namna gani atazipata nguvu za Mungu. Na njia ya kumrudia Mungu umetuambia ni kutubu. Ni kutubu. Ni kumwamini Yesu na kutubu na kuanza kumwabudu Mungu. Sawa. Naomba sasa tuendelee, na naona muda wetu unakimbia. Kama kuna ujumbe mwingine ambao umebaki hapo tuwasilishie mchungaji, ili usirudi na ujumbe ambao umeuandaa. Ni kweli kwamba kuna mamlaka aina mbili. Kuna mamlaka ya kimwili na mamlaka ya kiroho. Na mamlaka ya kiroho hatuipati mpaka tumemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wetu. Kwa hiyo tunapewa nguvu za rohoni. Sawa. Na mtu ambacho nataka nisungumuzi kingine, anasomeka sehemu mbili. Mtu anasomeka sehemu mbili. Kwa sababu mtu ni kiumbe cha kimwili na ni kiumbe cha kiroho. Sawa. Kwa hiyo unapokuwa na nguvu za kimwili, sisi tutakujua. Na ndio maana Yesu alipokuwa anatoka kwenye maombi, alipoingia kwenye sinagogi, unashangaa pepo zilipiga kelele zenyewe bila kukemewa. Kufanya nini? Wala hazijafundishwa huyu anaitwa Yesu alizaliwa Galilaya, alizaliwa wapi? Zilizungumza uhalisia. Kwamba Yesu wa Nazareti, kwa nini umekuja kututesa kabla ya muda wetu? Sasa walimjulia wapi? Nani kawafundisha? Kwa mwanadamu yoyote anayeishi duniani anasomeka katika ulimwengu wa aina ngapi? Mbili. Ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hivi viumbe vinaishi sehemu mbili kabisa. Sehemu mbili. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni hicho kwamba ngoja nisome hii Marko sura ya kwanza mstari wa 23. Anasema, na mara palikuwa ndani ya sinagogi mtu mwenye pepo mchafu, akapasa sauti akasema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza. Tunatambua nani mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akasema, fumba kinywa umtoke.
Pepo hilo lenyewe yani. Lenyewe. Watu walisema kwa namna yake. Lakini hapa Biblia inasema wazi. Yesu hakujitambulisha kwa mapepo. Na hakujadiliana nayo. Alizungumza kama mtu mwenye mamlaka katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana popote ukimsoma Yesu aliamuru. Sasa mchungaji, kwenye huu ulimwengu umetuambia binadamu anaishi kwenye ulimwengu wa aina mbili. Ni binadamu yote anaishi kwenye ulimwengu wa aina mbili, ama kuna watu ambao wanaifahamu hii siri na wanaishi kwenye ulimwengu wa aina mbili, ama ni yeyote tu yule anaweza akaishi kwenye ulimwengu wa aina mbili? Yeyote, kwa sababu ana roho, kwa hiyo huo ana mwili. Huo mwokoka sawa kabisa, unaishi kwenye ulimwengu wa aina mbili. Isipokuwa kinachotofautisha ni maarifa alionayo mwingine katika ulimwengu ule wa roho, na huyu hana. Ila kuishi anaishi. Sawa sawa. Ni kama mtu mchukue anaishi Tanzania. Hata aliye kijijini sio kwa Tanzania. Hata asiyejua kusoma na kuandika naye yuko wapi? Sawa sawa. Kwa hiyo maarifa ya ulimwengu wa roho ndio yanayotofautisha. Na hapo matokeo ndo yanakuwa tofauti. Yanakuwa tofauti. Ndio maana nimekuambia kwamba nilipokuwa nikimwombea mgonjwa, mfano kuna dada mmoja alikuwa na tatizo moja kubwa tu. Kila akiingia kwenye mzunguko wake analazwa mwezi mzima, na lazima aongezewe damu. Na hiyo ni kila mwezi sasa. Ilikuwa inaweza kapita miezi 3 ikatokea. Lakini nimemtesa zaidi ya miaka 5. Na siku amepata taarifa akapewa na mtu kwamba nenda sehemu kaombewe. Tulipokuja kumwombea, alipofunguliwa mpaka leo unapozungumza hivi, hilo tatizo halijajirudia. Halipo tena. Halipo. Utasema ni tatizo la kimwili? Hapana hilo. Lakini si kuna matatizo ya kimwili ambayo pengine yanatibiwa kiroho, ama hakuna tatizo ambalo linapatikana kimwili? Tena matatizo yote kiroho ndio namba 1. Kwa matatizo yote tunayoona kiroho ndio namba 1. Kwa sababu ukisoma kwenye Marko utagundua Yesu aliingia kwenye sinagogi, kulikuwa na mama ana miaka 8 ana pepo la udhaifu. Amepindana miaka 8. Yesu alipomwombea akapona, Yesu akasema, huyu ni mwana wa Ibrahim, nilipaswa nimfungue, maana shetani alimfunga. Sawa sawa. Sasa naomba nisome huu ujumbe hapa. Huyu anasema, mchungaji, mimi nimetambua njia ya kumrudia Mungu, ila bado kuna vidhambi vinanisumbua. Hii inamaanisha Mungu hanisikii ninapomuomba? Mchungaji, ni vizuri sana. Na heri huyu anayetambua. Biblia inasema kwamba asiungamane dhambi zake ataokolewa, kuliko afichaye dhambi zake. Huyo atubu na aende kanisani akaombewe. Nimesema ili uzishinde dhambi unamhitaji Yesu aingie ndani yako. Kwa hiyo huyu anajitahidi kuacha mwenyewe kwa nguvu zake. Kwa hiyo kwa nguvu zako ni kitu haiwezekani. Nilikutana na jamaa mmoja alikuwa na mambo mengi sana. Akasema, mchungaji, mimi siwezi kuacha. Nikamwambia inawezekana. Alipokuja yule jamaa alikuwa na matatizo 3. Analewa, anavuta bangi, anavuta sigara. Ndani ya wiki moja matatizo yote ya dhambi yameshaacha. Akasema, hivi kumbe nilikuwa nasumbuka tu. Sasa mchungaji, meseji hapa ni nyingi sana, lakini muda wetu ni unatutupa tu mkono, na ningetamani tuzisome meseji zote, lakini kwa sababu ya muda naomba nisome meseji chache, alafu unaweza kaiweka sawa. Huyu anasema kwamba naitwa Shelly Wilson, nipo Chanika. Mchungaji kaeleza vizuri sana, lakini mimi nina swali. Kwa mtu mmoja, Adamu wa kwanza dhambi iliingia ulimwenguni na ikatawala watu wote. Na Adamu wa pili ametumwa kuondoa dhambi. Je, duniani dhambi ipo au Adamu wa pili kashaiondoa? Nisikilize. Huyu amechanganya vitu viwili. Sawa sawa. Adamu wa pili ametumwa kuondoa dhambi kwa mtu, sio ulimwenguni. Ni kama leo tuchukue Tanzania, tuna viwanda vya sabuni vingi. Na maji tunayo ya kutosha. Nami nitakuuliza, wachafu wameisha? Kama wachafu wameisha. Wameisha.
Wachafu bado wapo. Kwa nini wapo? Kwa sababu ili uondoke kwenye uchafu kuna process. Sawa sawa. Nani amekupata vizuri kwa mfano huu? Kama atakuwa na swali lingine kuuliza. Sasa mchungaji, niombe sasa tufike mwisho kwa yale ambayo tumeyazungumza hapa. Niombe sasa ututengenezee ujumbe ambao kama mtazamaji itatokea amesahau vingi vyote, ni ujumbe gani anapaswa kukumbuka? Cha kukumbuka kwamba yeye atengeneze mahusiano yake na Mungu ili apate nguvu za kiroho za kumshinda shetani, za kushinda uchawi, za kushinda majini, kwa sababu yeye ni kiumbe anayeishi kwenye mwili na anaishi kwenye roho. Na ndio maana mtu anapoonewa na majini haonewi kimwili, anaonewa kiroho. Kwa majini yote, kwa sababu hayaonekani kwenye vipimo vya kawaida. Anaonewa kiroho. Na ndio maana hata mwingine hawezi kujijua. Hata aliyerogwa hawezi kujijua kama nimerogwa, kama nina jini. Kwa sababu ni issue ya kiroho, sio ya kimwili. Kwa hiyo ayatengeneze maisha yake na Mungu ya kiroho. Cha muhimu sana. Cha muhimu ni kutengeneza maisha yake ili apate nguvu za rohoni. Zitamkinga na mambo asiyoyajua, asiyoyaona. Ila yapo. Kwa cha kupambana hapa, kama kuna jitihada tunavyojenga mwili, ndio tukomae kujenga katika roho. Sawa sawa. Kitu kingine kama kipo mchungaji, kingine cha kuzingatia hapa ili mtu, na nisema hivi kwamba ukiona una changamoto usikubali kukaa nayo. Kwa sababu hujui ile changamoto ni ya kiroho au ya kimwili. Nenda kwenye ibada ukaombewe. Nenda ukaombee, tengeneza mahusiano yako na Mungu. Wengi nimeona wanaokuja wanatengeneza mahusiano yao na Mungu, wanafunguliwa, wanatoka kwenye matatizo, yawe magonjwa, yawe wakati mwingine mtu anafanya biashara afanikiwi, sio kwamba yeye ni mzembe, ila kuna nguvu kiroho zinamzuia. Akitengeneza mahusiano yake na Mungu, unaona anafanikiwa. Na biashara kama ni kazi anafanya. Kuna watu wanafanya kazi wana muda mchache, lakini anashangaa hafanikiwi. Sawa sawa. Kwa hiyo akitengeneza mahusiano yake na Mungu, utaona mambo yake yatakaa vizuri. Ajijue yeye ni kiumbe kinachoishi kwenye ulimwengu wa aina ngapi? Mbili, wa kimwili na wa kiroho. Na ndio maana kwenye ulimwengu wa kiroho anapaswa awe na mahusiano na Mungu. Sawa sawa. Kwa kingine hicho ndio cha muhimu kwamba atengeneze. Kwa sababu na ndio maana watu wakati wanamwona Yesu anatenda kazi, walijiuliza maswali mengi. Hawakujua mahusiano yake ya kiroho ndio yaliyoleta matokeo makubwa sana. Hata mtu anapomwombea mtu, mahusiano yake ya kiroho ndio yanayoleta matokeo kwa mtu. Sawa sawa. Kwa hiyo usipotengeneza mahusiano yako ya kiroho yakakaa vizuri na Mungu, usitegemee matokeo mazuri. Usitegemee majibu ya kile kitu unachokihitaji. Na ndio maana hata kama una tatizo, usikubali kubaki na tatizo. Nenda kanisani ukaombewe. Sawa. Kaombewe kabisa. Usikubali kukaa na tatizo. Yawe magonjwa, asikubali kuwa. Mimi nimeombea wengine amechanganyikiwa. Unamwona anapona. Sasa wanasema jamani, tuko tumeshahangaika. Sawa sawa. Sasa mchungaji, ikitokea mtu huyu anataka akupate, mtazamaji wangu hapa anataka akupate ili aweze kujifunza zaidi kutoka kwako, anaweza kukupata vipi? Mtazamaji anayehitaji kunipata, kwanza tunapatikana jijini Mwanza, eneo la Igoma. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Calvary Assembly of God. Kituo kinaitwa Mto wa Uzima, tuko pale Igoma. Na kwenye mitandao ya kijamii utanipata kwa jina la Paulo Saidi. Facebook Paulo Saidi, Instagram Paulo Saidi, TikTok Paulo Saidi. Lakini ukitaka zaidi kwa mawasiliano zaidi, wewe unipate kiurahisi. Azi unahitaji ushauri, unahitaji maombi, unataka kufika kanisani, chukua namba hii. 0762020449. Kwa wewe ambao unataka kuwasiliana na mimi au kwa ushauri na maombi chukua hiyo namba, nairudia kuitaja tena. 0762020449.
utakuwa umeshanipata. Kama unahitaji ushauri, unahitaji maombezi, unahitaji kufika kanisani, napenda kuwakaribisha, maana nikitoka hapa naelekea kanisani. Sawa sawa. Mungu awabariki sana. Amina sana. Sasa nikushukuru mtazamaji kwa kuendelea kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka sasa tunapopata break fupi, mapumziko mafupi kwa ajili ya kurejea baadaye. Niseme tu kwamba tumekuwa na mchungaji Paulo Saidi na ametufundisha kuhusu haya mahusiano ya mwanadamu na Mungu. Na nikushukuru wewe uliyetuma ujumbe wako, lakini sikupata nafasi ya kusoma. Nikwambie tu unaweza ukautuma ujumbe wako katika mitandao yetu ya kijamii. Tunapatikana kwa jina la Tumsifu Mungu. Huko unaweza ukaandika YouTube, TikTok pamoja na Instagram, Facebook. Ukiandika tunena Tumsifu Mungu, huko unatupata vizuri kabisa. Anayetufanya kuonekana hapa ni Venita pamoja na msimamizi wa kipindi hiki Emmanuel Makuliga, lakini pia kameramani wetu hapa ni Elisha Ndaro. Mimi naitwa Madoshi James. Nikukumbushe tu alichokisema mchungaji hapa kwamba maisha yetu tunaishi katika sehemu mbili, na chanzo kikuu, swichi ipo kwenye ulimwengu wa roho. Swichi yako imekaaje? Twende mapumziko mafupi, tutarejea. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea.